Anyway, Gabriel Joe, to follow up with Miyamuko, need to come at everyone does, maybe you have been a second week. Even because I'm old today, maybe I'm a limit in those. It only requires to be Gabanyaka and Yakuan. Rose Construction is Kuzilo Musamvu Munana Munana, Chirana Munyan, Safu, Chenda Mutan, or Yokuzima, who plans a member. Madam Tabby, how are you doing? I'm very fine, how are you? How long have you been? How long? It has been a great week. Okay. Vijay Vadeo Musajia Uganda. Kosi nafetu wafunye mno mimi. Mochi? Haiva machi mwa kisatu ungetufumia music na hiki wafunye mno mimi. Okay. Chovero chitegira. So wiki dita mbunde mubi. Okay. Sebe. Agami kwa wafunye mno mimi. Nage, ni musaji. Ya keje, sadu kwa tutuina mno mimi. Echaguliwa mwiki. Mbuka Jakovich Primu ya Zemu kuwanga wangu na mita zaande nguni sato. Mkati kuna nyo ulikodi nako zemu? Ziyagezi basi yeah. Lomani. Misinde tuivalu nji. Kari. Hawa wenjini wenjani kuwele mbozi ya Kenzo kuwa kwenye tandise. Sewa. Wenjaji wenjani kuwa kwenye exactly. Weekend, tuwafunye nomini, Edidi Samsuza. Tuwafunye Musafu, tuwafunye Mwafurima wat, tuina Vinka, tuina Shiba, tuina keko kwa gari nyo. Njyo gede kwa nyo kisa tunga tayi. Yoyo kubati yoke lako yeka. Kwa hili nyo kisa tutayi mbari ya funye nomi. Mbari ya nubu yoke lako. Hey, chiswa za marapa za wali mugemu mwa Afrika yunda. Hey. Kwa chitake ya nitiwa kwa zechi. Nya wadu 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 wata chukua hati. Nakati. Then, the biggest story about it. Kenzo. Ya mbaya, awali nominated nga best East African male artist of the year. Mulimu ne Diamond Platinum. Mukodo, eximuko. Yes. Then mulimu Uganda na Mimbium. Tanzania number 7. Brea Mandi, Harmonize, Nemboso. Ne Kenya na Calligraphy Jones. Yeah. Be wonka dwe benju kiram. But the biggest story, the bigger part of the story, eri ku Kenzo okusinga. Kenzo abatwa mu campaign. Bagama mbi abali amorwe. Ora politics ona kola ki alibo wa wenjaga dalalo soka tutandikire ko politics akoze to kubanga tusiza kuchina to an extent yomuntu gwaga nokuwagira party apate wa kupanga jama ko ndake ndo kuzanga to ko to wande ko lima di juice okay nga tuwanyi siganya mu ebisongo vo bebiga to ade tu tuwanyi siganya mu bigambo bade manye ebisongo tuya de so nga twebuza politics ya wambye music wa music ya wambie politics. Politics. Eh? Music ya ingiria politics. Music ya wambie politics. Music ya rumba politics. Oba. Chada andikati. Entertainment ya wambie ya music politics. Music ya rumba politics. Politics na singa music ama. Chili West. Entertainment ya wamba politics. Politics. Entertainment ya rumba politics. Mm. Politics na muzinga ko. Na ukatichie chiliwo. Politics ya wambie music. Period. Okay, kusonge yu. Kwa kula entertainment, tukula politainment. Kwa political entertainment. Jejo. Gena mbasu, bita mwati namu. So, embele ya Kenzo, neba na Uganda. Okay. Wakati uta uli wakati wa Kenzo neba na Uganda. Na hizi uluange, sija genda mwani musovia, animu chamu, okay. Ania ina kufuna anani. Zendoza China kusoka kuwa anti, chafe. Sili nyoji wa music. Okay. Ida sili za adao neno nya music wane mnyumilwa. Na yoku sili za kumbelebe dao. Okay. Mti omuntu wabanga ambasada jeturi. Wabanga ambasada wa Uganda mchintuchole chifuma Uganda. Okay. Ngojeke vyo kuba nti wachika kundi, kuba music wati fe ya tutama. Ni wafulume buwanga aba wafefe na. Okay. Wantegele keka. Ntino tuwa mpira, wa misinde, nti kesisi wechikida Uganda, mpakaza East Africa, weza Eba Afrika. Ebae kite flaga. Ebae kute flaga Uganda. So, tujijamzino, zenduwa vida, nduwe kisi, nuwa vipaza. Nisoka tuwa gira kesisi. Nduwa gira kesisi. So, ti, nekenzo mkasera kano, wabanga achikida Uganda, wabanga ambasada wa Uganda. Okay. Esa inosoka, nuwa ku kubia politics. Kubia ukana, nuwa kubia njagala gundi, njagala kamilioni, njagala bebekulu, njagala ni. Then nuso kwa focusing ako ya kozeti. I say. Kutembendela. Haiva machi haba munti wafu nensarwa, kubanga chamezma. Haba antunga haba ntu watu wabunga tu nensarwa. Na yuku bitwe imo ujiteke bali. Nuso kwa gena nechikola chi. Aha. Nuso kano gena nechiwo. Ntu wanada wano, togena mchivuluche. Uwe chitekele, na iwa abeli kwa lachi. Soketu mwagiri. Soketu mwagiri. Echeo kubili nti, bane politics kareke tu siruwaza.
nakuru Uganda bamu tusirwali dem politics nnono otuba gamba ko ne bayomba twebuziza magezi na eze ndo za siche kyali bade kitofu okay politics aina wakoma nze kijja kunswaza nnyo obakimala mu nyamanyi lero kubanga wali mwagizo wa Betty Kamya ngali mu FDC no mwagira nnyo ngakoze pate iye obochitegera ati nakaka nanga genze mu NRM kati kugobera nga musiru obochitegera obochitegeza nti obogenze kuba oba obanchiite ntya tikati gobo fuso baka day day tomanyisha bala myatu wadaka kamare kiki sigamba Betty Kamya sigamba Betty Kamya nengamba olu omuntu wakola yenyinyi oyo wa wagira oba wagira Betty Kamya tikati gobo fuso ga oli ali kubigenderwa bye bimuyisao na bimteka before wayagala goli wano utagaza mu obera obera obogenze idiot tiembere yo twabize nze jenjaga banegana to jemu okay. Nti buli omu Uganda twagala okubeera obulungi okay. Twatukolera kuba bulungi naye tekikwatira ku muna Uganda nze bana bino ebintu bya Bobi Wine simanya Kenzo simanya biki political ideologies zibamu ebyo tebitwawula ate kiringa kubeera nga muyina eddiini muna ddiini osumusa okubanga nze ne maati tuli basiraamu ne maati ayinza okuba we naaleemu yazendi wa kibiina kirala oba kitegeeraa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 a
Njagala tukirize abagizi ba Kenzo abagizi ba Bobo Wine ababebe kula ba Kamilion nabachi nti bandange wotuge na politics Bobo Wine nsoro yawa ya politics nti Kenzo ne ona kolotya Bobo Wine politics to inacho genda kola to inacho genda mmenya ko ya to inacho genda musi nga to inacho genda mmenya ko unless otherwise okay wabula musesawo eno politically Bobo Wine yakola chi ye talking point okay gwe Kenzo oli munene mu music. Watch the game. We took a music case na our at international. Jolly giant wow, Jolly tiger wow. Okay. Ntikakati. And because the net business is getting a question sinkana. Watch the game. Ntibobwa need to jump kiza to another to get a music. Nay, jump supporting a case. Nekezo tunagenda politics in case of anything okay. Ajao kiza to Bobwa ni muchi. Munene. Sonze, Jagatuanga nebiti wa mubera wait. Okay. Emma. Oizo kuwa nao ina wali nga butufu uli wachi. Wabalo inajojo gina nga ema ojo kweta goko okwe nyonyola kenyo. Okutegela tuwe ema waso. Okwe chitegela. Nti na yuku lifestyle tojo kweta wakola chi. Kwe nyonyola kwa. Na yuja kutuke wanugambe ono ema te okia wuse ema te ya. Wawa bie biti. Wawa. Okwe chitegela nti. Bobby Wine musical, politically. Akola chi. Ok. Wamani. Kenzo musically na yu wachi. Tusiba. Tetukona ganya bitu ini. Mahali. Tusiba. Tuoza. Twagala going international. Twagala music kwa fafuganya ba Davido, ba Wizkid, nabala. Ate sifa bali mu munyika. Ya cheche gabya ngala wagize. Anti success ya Kenzo. Ukwanga naji watu wale collab nga fika sokola ni patron ranking. Because you going in export je bamanyi. Kenzo. Watch together. Unyero mburi ya kamyoni asinza okola collab na mwingi Namibia. Aina kusendira ku Kenzo. No, ngamba kamioni ngamba mbiwa Namibia, akula kukulabu na kamilioni. Kamioni ya zinda kucho jimu. Simani. Tena mwimbi kwa manyiyo. Chitu. Mwachi tegea. Nika tia mwimbi waja mwugala biko zedi kenza akulachi. Mwari. Mwtuwe zaba langa banji, disima na aji wangwa masi kenzo. Paja basuna, emphasis wa nene ina kubila ku nomination zetu wafu nyetono. Okay. Zingande saba de happy. Uraji. Nomination zi ntono yemi. So chitu funtono. Ni hali zina yenge nyingi kubanga. Embeda metubati tulibu winyu. Nogo msamana ya katuwa koze inyo. Tutuina ono muimbi omuchara akuba echivu cha wadumitu wale ina. Siri ndi hasela. Yita King. Na inga mbesi female artist East Africa mama deono mukazi wa Diamond ya Nova. Tanasha Dona. Mwaina kaimba kamuki ya kuba wakate giliki. Kangunu wakua mtu wale ina. So nomination zi tibulabu nenge chile sebu zivu. Okay. Singles. Yemitu doba dobi gobeja. For day, vaku kuwa mkategori zezo vichi. Okay. Dade kuwa kategori kategori wakula kuna ina EP, album, weti, ya tunda kopi zi wezi ti. Kati hafi babu singles. Wabuzi wabuzi wabuzi. Wabuzi wabuzi singles vichi. Ni msuda wa album zoyo kula. Okay. So maja fra nomination zezo kumukumu. Kati hafi ilu alose. Ndwa himba. Kata hiyo bomo pati. Tuja fra nomination ni name. Chitufu. Ya tuunzi kekezo ya tukua menti. Wa munonda. Munonde. Wa munonda. Wede ya mandi. Ya wede masubi. No, kati watu kanga tuina cha kusala wu, nadala bana Uganda. Kwa, echama zimaze kambabuli, Kenzo mzegwe manyi, si mtu wa ntaru. Wakolima. Mtu wa kolima, mtu wa kwe sasira, mtu wa chejo, ochege ya mtu wa kwe, kwe nyamira, okay. Jizemberazi, ne si mtu wa ntaru. Irembi gamo webye na suya nga mchigamu cha ruta, wachirumba, wachireta mafumu, no. Wabula, mtu wa kuhuwati. Wayogera bulonji. Yogera bulonji mganda wa mganda. Akati jizemberazi. Ntikati esayo nuruwa na Uganda chivagala. Okay. Kwa boche baku wagala mu, kugenda kuwagirani. Kenzo. Bobi Wine. Chivaku wagala mu. Of course, wabato chirina muli, wabato inacha kusala. Ndi ma, neti ya, kwa Uganda wakasi vivalonda. Yeah. Kwa hane bebe kuruwa mungambe bintu vye vimu. Okay. Awadi najirete waka.
tajukira bulungi. So fine uruwa uruwa ebokosa ne international singing so za Uganda. Okay. Na ye abantu appreciating a music aso kunda Kenzo from Tanzania mwenyini. Nilamrona. Obosh tega. So bebe koko maka ya wangula ya fame ya ina music. Mm. Ngisi Africa te ya musinga. Okay. Watch the gear. So now again, I'm going to come in Ghana. Bobby, you're going to panel this. I'm going to judge in Ghana. Okay. Maybe I'm going to come here. So, Bobby? Yeah, Bobby, you're going to go. Okay. Put the words in a bit. They are judging in Ghana. That's a gambi. Move it over.